jitolea kuweza kuwapa support vijana hawa katika michuano hii ya shule za upili. Nilipo simama sasa upande wangu wa kulia ndipo sehemu ambayo itakuwa inahusika katika mikwaju ya penalty. Nitakuwa nakwambia ni timu gani itakuwa inaanza katika kupiga mikwaju hiyo, lakini upande wangu wa kulia ndio sehemu ambayo itakuwa zinachukuliwa mikwaju ya penalty. Nitakuwa nakwambia ni timu gani itakuwa inaanza kuchukua mikwaju. Lakini tulipoketi katika bomba hili la matangazo ni upande wetu wa kulia kabisa. Nafikiri ndio upande pia hiyo jana St. Joseph's kicheza dhidi ya Musingu katika mikwaju ya penalty, ndio sehemu ambayo ilitumika katika kucheza mikwaju hiyo. Hatujui leo hii itakuwa namna gani, nani atakuwa naanza, subiri nitakuwa nakueleza. Wachezaji wote naona wanashikana mabega wakiwa wamepiga magoti, wachezaji wa Musingu, wachezaji wa Highway wanasimama. Refa anawasiliana na makipa wa timu zote mbili, nazungumzia Boaz Mushiri pamoja na Shivashi, kuweza kujua nani atakuwa naanza. Wasaidizi wa refa pia wanazungumza na wachezaji wengine kuambia watulie tu na kuweza kufuata sheria. Nitakuwa nakueleza watakuwa wanaanza kucheza wachezaji wa timu gani. Hii ikiwa ni finali, nafikiri watakuwa wanakuwa wanaanza kucheza vijana wa Musingu, kwa sababu namuona michumani kipa wa timu ya Highway Boaz Mushiri. Kwa hiyo ni rasmi kwamba jezi nambari 11, subiri nitakuwa nakwambia, anakuwa anaangalia upande wa Musingu. Musingu atakuwa anatangulia kuweza kucheza penalti. Nafikiri jezi nambari 12 ama inakuwaje, jezi 10. Upande wa Musingu wanaanza kupiga penalti, jezi nambari 10 dhidi ya kipa wa timu ya Highway Boaz Mushiri. Atafunga hatofunga? Anarudi nyumba, anajishika Amsa Takimbo, anarudi nyumba, anapoteza. Mwenzangu Innocent, nakumbuka jana nikisema kwamba penalti ya kwanza ya St. Joseph's iliweza kupotezwa, imejirudia. Naona ni mambo yanajirudia hapa. Leo hii huenda si siku yao, kwa sababu ukiona penalti ya kwanza wamepoteza, lakini bado matumaini angalipo bado, kwa sababu ni penalti ya kwanza. Hatuwezi jua penalti ya pili ama penalti ya Highway pia itakuwa vipi. Acha tungoje tuone kama Highway pia watafunga ama itashikwa. Safi. Musingu wanapoteza penalti yao ya kwanza, mchezaji jezi nambari 10 mgongoni, mpira ulipiga mchuma ukatoka nje. Anakwenda kupiga Aroko Humphrey upande wa Highway. Aroko dhidi ya Shivashi. Atafunga atapoteza? Wacha nikupe taswira inakuwa namna gani. Humphrey Aroko captain upande wa Highway dhidi ya Shivashi. Shivashi dhidi ya Aroko. Aroko Shivashi. Na mwenzangu hapa ametuma goalkeeper huyu wa Musingu Shivashi, amemtuma kuwa ameenda Kisumu akimuleta maeneo ya Kisii. Aroko amefunga bao tamu, bao nzuri. Manake sasa hivi mambo yamegeuka. Yaani umesikia wimbi limegeuka. Ni kama mvua inatarajiwa kunyesha, kwa sababu wa vijana hawa wa Highway wamefunga penalti ya kwanza kupitia kapteni wao Aroko. Wanakuja kupiga penalti ya pili vijana wa Musingu. Yupo michumani Boaz Mushiri. Anakuja kucheza jezi nambari 10 na ngapi kama sijakosea? Upande wa Musingu jezi nambari 8, huyo ni nani huyo?
dhidi ya Boaz Mushiri. Atafunga, atapoteza penalti yao ya pili. Anapoteza! Kipa anapangua! Kipa anapangua! Kipa anapangua! Kipa anapangua! Kipa Boaz Mushiri anapangua penalti ya pili ya Musingu. Leo hii, hii timu ya Musingu imepata wababe, wanaonyesha jinsi mambo yanatakatwa. Manake goalkeeper huyu wa highway muite Boaz Mushiri anapangua penalti. Huyu goalkeeper ameonyesha umahiri ndani uwanja. Hapa vijana hawa wa highway wakifunga bao la pili, kisha wangoje wa Musingu akipoteza hiyo pia. Nasema Luwere. Safi, highway wanakwenda kupiga penalti ya pili. Musingu tayari wameshapoteza penalti zao zote mbili. Ya kwanza ikagonga mchuma, ya pili kipa Boaz Mushiri ameipangua. Highway watafunga bao lao la pili, penalti yao ya pili ama itakuwa namna gani? Captain Humphrey Aroko alitangulia. Wacha tuone itakuwa namna gani. Ocheng upande wa highway, jersey nambari 15. Atafunga, itakuwa namna gani? Anarudi nyuma toka matano, Amsterdam Kimbo. Acheng na Shivashi. Mwenzangu Mokaya, mambo yamegeuka. Arocho anasema liziwe liwalo liziwe, hapa mambo yamebadilika hii leo, ambapo vijana hawa wa highway wamejituma kweli kweli, licha ya kukua wachezaji 10 ndani ya uwanja kwenye matuta ya penalti. Wamefunga mabao mawili hizo penalti za kwanza. Musingu wamepoteza mbili tayari. Hii ndio ya penalti ya mwisho. Huyu jezi nambari mbili ndiye amebeba timu, mwite ni Ian Sivuna. Akipoteza hii tunasema Luwere. Basi anakwenda kuipiga penalti ya tatu kwa upande wa Musingu, Ian Sifuna. Ian Sifuna dhidi ya Boaz Mushiri. Boaz Mushiri tayari ameshapangua penalti mbili za Musingu. Wacha tuone itakuwa namna gani. Ian Sifuna dhidi ya Boaz Mushiri. Anarudi nyuma hatua kama tano, Ian Sifuna. Itakuwa namna gani? Atafunga bao la kwanza ama atapoteza? Huyu kijana Sifuna amepeleka mwenzake shopping, manake amempeleka upande wa kulia akiweka mpira upande wa kushoto. Ingekuwa angepoteza hii penalti tungesema Luwere. Bado wana nafasi vijana hawa wa timu hii ya Musingu. Aje tungoje watafanya nini highway. Bado wana nafasi vijana wa Musingu, wamepiga penalti tatu, wamepoteza mbili, wamefunga moja. Highway wanakwenda kupiga penalti yao ya tatu. Mchezaji jezi nambari 12 mgongoni kama sijakosea, Bereris Ochengyo Kondradi, jezi nambari 19 mgongoni. Acheng dhidi ya Shivaji. Atafunga bao la tatu, itakuwa namna gani? Highway, Acheng dhidi ya Shivaji. Wanafunga bao la tatu, penalti ya tatu kwa upande wa highway. Wamepiga tatu wakafunga tatu. Kwa upande wa Musingu wamepiga tatu wakafunga moja. Musingu akipoteza hii, basi Luwere anakuja kupiga. Harrison Amalemba, Amalemba Harrison ataiokoa meli ya Musingu ama itakuwa namna gani? Tusubiri tuone. Harrison Amalemba. Wacha tuone kama Harrison Amalemba ataiokoa meli ya Musingu. Harrison Amalemba dhidi ya Boaz Mushiri. Boaz Mushiri, Amalemba Harrison. Anarudi nyuma hatua kama tano, Amalemba Harrison.
Amalemba, Harrison. Harrison, Amalemba. Harrison, Amalemba. Harrison, Amalemba. Harrison, Amalemba. Boaz Mushere. Goal! Bado vijana hawa wana nafasi bado ya Musingu. Manake wamefunga bao la pili. Bado wanatarajia hao wengine wapoteze ndio wapate nafasi highway, lakini bado mambo yapo ndani. Basi wanakuja kupiga penalty. Akifunga hii basi tu. Wacha tusubiri tuone. Wacha tusubiri tuone. Shivashi dhidi ya Hassan. Anaweka mpira kwenye kidoto. Anaangalia na uone uko sawa. Refa anamwambia upo tayari kupiga penalty. Shivashi dhidi ya Mohamed. Hassan anarudi nyuma. Hassan anapoteza. Anapoteza. Nilikwambia bado hao vijana wa Musingu wako na nafasi, kwa sababu huyu Mohamed Hassan ashapoteza penalty. Bado mechi bado penalty. Hapa vijana hawa wa Musingu wakiendelea kujituma, huenda wakarudi mchezoni. Safi. Kauli yake hapo. Wanakuja kupiga penalty ya mwisho vijana wa Musingu. Penalty ya tano. Jezi nambari 11 upande wa Musingu. Penalty ya tano. Musingu tayari wameshafunga penalty mbili kama sijakosea. Itakuwa namna gani? Walipoteza mbili za kwanza, wakafunga mbili zilizofuata. Highway walifunga mbili za kwanza, wamepoteza moja. Kwa hiyo tatu, Musingu wakiwa na mbili. Jezi nambari 11 dhidi ya Boaz Mushiri. Atafunga, atapoteza. Anarudi nyuma. Jezi nambari 11 upande wa Musingu. Anakuja. Anapoteza. Kipa anapangua. Kipa anapangua. Nani rasmi? Ni rasmi kwamba Highway ndo mabingwa wa mwaka 2024. Highway walicheza wachezaji 10 uwanjani, lakini rasmi wao ndo mabingwa. Mwenzangu Mokaya, ukiangalia huyu goalkeeper wa timu hii ya Highway ndiye amewabeba timu hii ya Highway kuchukua finali ya leo ya mwaka wa 2024 ndani ya